Tula kuchu maqanda maqanda tula kuchu. Uzothathela kwelana tula kuchu maqanda maqanda. Alright, kiwa. Ufuna ngani kiwa? Oi. Imari mazay. Tula kuchu. Le 15. Tula. Tula kuchu. Ko sifanyira mazay chiribo. Hayi la uyathenga kwansi ubulalela even imlapha ajiba ulini anyway. Itaso. Ah. Ipapo hauna chi kupanyira mazai mfana iwewe. Eh? Hauzi business. Ni nyayaza hayi business senyenza isikhathe eside ubusiness hasi ngibe khona isikhathe eside. Isikhathe eside. Mfana iwewe. Wakatanga rini business lakho iri? Business dami qali last week. Last week. So, Tirachu Rugu. I'm Katu. I'm Vana. I'm Katu. Papa. Vana. Saka, what you are getting in business? Ragore Mazairi. Mazaias in a salty. Eh? Salty. Ah, I'll call last week. I'm Nanji. Last week. Bro, gara kupi mfana wewe. Ma tente, ma tente. Kanini kuma tente? Hapa kuma tente hapa? Eh. Ma tente. Oh. Emba yenu pente acho ndo ipi? Gray. Mm. Gray wa. Okay. Mina tente. Saka mfana wewe. Wati wakatanga last week kutengeza mazai. Hauzi here kuti next dog wako kune imba yaya ye pink yaya. Wakapiwa mazai. Hai, haya mzanzai mpepa na. Mm. Kaona uzinzwa. Hai, haya mna wote market. Saka wako haya waka auta kupi. Haya mna wote market, wote market. Kupi kwa achu. Market, you listen to our pan in Tels Amaqanda. Why do you let Tels Amaqanda market? What do you know, Karagubi? Martin. Martin. All right. Mazayaqua Mazuna. I did tell us that Amaqanda just in Jan. Mbana yewe zimaniki zizwako izwakazwana kuzi mina tona amaniki zila athunyezeleke eLondon la amaniki zadura la London London sei manje uchitengesa mazai ne dollar for 2 iwe wakafika amaniki lesi wabuwa kuti mase njani umbela yasifuna ukufuna akuchipise la ama 30 akuchipise mbana yewe why. Ah, mfana yewe uri mbaba mfana yewe. Mbaba wakafika zvino zvinodhura zvino zvema chef ipapo uchitengesa mama zai $5. Masiku wama chef ndopanina kutenga ndingakuthunyezela loku business yami inyenze kasi mfana yewe. Hausi kuona kuti medzi zako hazisi kubalansa. Kuzi wewe wakati unogara kumatini. Kumatini and wakatanga business rako last week. Ndoko kapiwa mama zai last week baba. Saga yewe uruzi ta zimfana yewe wasungwa. Bana. Aha. Always chota ro. Era maqanda. Ah. No.